Hai. Oh, nimepigiwa simu nikiwa Kakamega Town na my colleague. Nikaambiwa kwamba kuna msichana wa kidato cha tatu amejinyonga kwa nyumba ya nyanya yake. Nimefika hapa, nikapata umati wa watu nimekuja kushuhudia. Nikapata msichana amejitia kitanzi, yako kwa kamba, amepiga magoti kwa nyumba ya nyanya yake. Lakini chanzo chake kujitia kitanzi haswa hakijabainika. Ingawaje fununu inasema kwamba kulikuwa na mzozo kidogo kati yake na ndugu yake, lakini huko umesuluhishwa. Visa kama hivi sio vipya kwa Caroline. Ingawaje vinatamausha. Kabla hata huyu mtoto ajinyonge, labda angechukua huo muda aeleze family member ama hata a confide in a friend, ingekuja kumsaidia badala ya kukatiza uhai wake kwa njia kama hii. Na ni mwanafunzi ambaye vile tunaarifiwa kwamba alikuwa anafanya vyema katika masomo yake. Mbili ambazo zilinigusa kama mama. There's the first case ya Zainabu. Alikuwa ametoka nyumbani na watoto wake wakawa attacked na non-persons, wakadhulumiwa kimapenzi, wakakatwa. Na 2019 ndio hii maisha sasa ikaanza tu kuja vituko tu tofauti. Niko tu kwa hii nyumba na situkia watu wanapisha mlango. Nauliza nini mbaya? Mimi kabla hata sijaongea ni kwanza kunipiga na kunivuruka. Na saa zile watoto wenye wako kwa nyumba wanawachapa, wanawatolesha mbio. Mimi ndio napiga nduru, hakuna mtu anakuja kunisaidia. Walisema hao ni maskari. Na nikauliza maskari kutoka wapi? Wakasema kutoka Kakamega. Mimi nikauliza kama maskari kutoka Kakamega, mnakuja nini saa hii usiku? Kutoka nje mtu mmoja ndiye alinitoa. Sasa vile alinitoa akanifikisha hapo nje, na wengine sinijua sasa vile waliingia hapa, wanapiga watoto vile walianza kulia, mimi nikafuata watoto penye wane. Sasa kufika huko chini, mtoto si aliteremuka, na huyu mtu naye vile alikuwa mwanaume, akanishika nguo. Kuna wale mmesikia wametoa mimba, ama wametoa, wakaaga, ama wanapanga kutoa. Wenye wametoa ama wenye wanapanga. Wenye wanapanga kutoa, wenye ametoa akakufa. Sasa case study ya mwenye amekufa iko wapi? Saa akafosiwa akaenda kutoa kwenda, kwa hiyo anakaja kutoa, akajipata kaput, kakufa. Mada inayoendelezwa katika kikao hiki na Phyllis, si geni kwa Caroline. Yeah, there's another case, yenye walikuwa nasema kwamba kuna mzazi wa kiume ambaye alirealize after kuambiwa na mkewe kwamba the daughter is 5 months pregnant. Aliinsist hiyo mimba itolewe ili mtoto aendeleze masomo yake. But at the end, hakusucceed. Instead, alipoteza mtoto, akapoteza hadi na mjukuu mwenyewe. Waliosababisha maafa yake ni wanaume hawa wawili. Babake na daktari wa kienyeji. Walikuwa na haya ya kusema. Kwa majina mimi naitwa Anthony Makutu. Mnamo siku ya Jumatatu mimi nilitoka Eric nikakuja hapa nikachukua huyu mtoto yangu. Naomba tu msamaha kwa yale yenye imetendeka. Kuna sababu ya Mungu kukupatia mke. Mke kazi yake ni kukusaidia. Katika jamii yetu hapa wazee wasikizi wanawake. Ni kwamba wanawake hawafai kuongea, ni yeye anaamua kitu ambacho kinaweza fanyika kwa familia yake.